Basi onyo la picha hii hapa. Yaani picha hii hapa ndani yake ina ngono. Unaona mambo haya? Hii nimekujuza mapema tu. Au sio? Yaani ni bonge la picha kali. Lakini ndani yake ina ngono. Unaona mambo haya? Aisee. Kuna mapenzi yale ya live kabisa, yale ya live ya utupu. Kwa hiyo kaa chonjo wakati unaangalia picha hii. Usije ukajikuta umeiweka sehemu ambayo sio. Basi habari nyingine itakuja. Unaona mambo haya? Mapema sana. Kuna binti mmoja ambaye tunamuona mfanya mazoezi makali. Ni msichana mzuri, msichana blacky, black woman, black American. Unaona mambo haya? Anapiga mazoezi yake makali kweli kweli. Si mchezo. Lakini wakati huo kuna mambo alikuwa akiyawaza. Kwa hiyo siku zote anajaribu kufanya mazoezi makali kwa ajili ya kutoa hizo stress alizokuwa nazo. Manake stress zenyewe, stress nyingi kwenye dunia hii ni stress za mapenzi. Unaona mambo haya? Maggie, collect all insignia? Yes, boss.
Baby, ya raiki ya boarding, unanifurahisha kwa bedding, navyo kupenda sisiki, nikikucheki kwa face, hujanita naitika, nikikucheki kwa umbo, mimi mbona tanizika. Oh baby, ayo, ayo rera, ayo, baby, ayo, ayo rera, ayo, oh baby, ayo, ayo rera, ayo, ya, yeah. OGTZ, new brandy, one love, moonlight, OGTZ.